meeting. Tulinde, tulinde, tulinde. Na niseme hii miti tunapanda haitatusaidia leo peke yake. Ni jambo ambalo litatusaidia kwa vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hivyo tusikome kupanda miti, na kwa kweli tukiharibu mazingira, matokeo tumeweza kuyaona, matokeo ni mabaya. Kwa hivyo tuendelee kulinda mazingira yetu, na tafadhali ile nitawaambia, tusishindane na mazingira. Let's not compete with nature. Miti inasaidia kwa kila pembe. Wakati mvua imezidi na miti kama iko mingi, basi unakuta yale maji yanapunguzwa nguvu na miti, na inapunguza yale maafa. Vile vile wakati kama kuna kiangazi, miti ndio huleta mvua. Tena kwa bahati mbaya, mvua ilipoanza kunyesha Novemba, Disemba, simlijua yale mafuriko ya Voi, mafuriko ya Taveta. So miti ndiye ambaye inazazuia haya yote. Waziri, kama jimbo sisi tumeshukuru, manake tumepanda miti hapa, tumepanda miti Jipe, tumepanda miti Voi, na hayo ndio malengo yetu, madhumuni yetu kama jimbo. Sisi kama baraza la mawaziri tulikaa chini tukasema kwamba tuanze mpango huu wa kupanda miti. Mimi nimekuja hapa hivi leo kupanda miti, nitakuwa nasimamia kaunti hii ya Taveta na kaunti za Kitui, ambapo wizara yangu ikishirikiana na governor na county commissioner wengine tutaweza kupanda at least minimum milioni 3. Hivi leo mimi nimepigwa na bumbuazi. Tulikuja kupanda miti, nikakuta watu wameanza tayari, na tayari hapa tumepanda miti 1028. Tungeendelea kupanda, lakini miche imemalizika. Ile tulikuwa tumepanga imeisha kabisa kwa wakati huu, kwa siku ya kwanza. Viongozi tofauti wamepanda miti, nataka kuwashukuru. Mimi mwenyewe nilikuwa na target ya 600. Lakini nimeweza kupanda, kabla miche kuisha, nimepanda miti 100. Mimi mwenyewe. Nikiweka mti kwa shimo, nikiweka mchanga na kumwaga maji. Mimi mwenyewe bila kusaidiwa na mtu. Na wengine pia wameweza kupanda miti. Kwa hivyo tumeweza kupanda miti tofauti kama viongozi, kuonyesha ya kwamba hii sio kazi tu ya wananchi ambao wako mashinani, ila ni kazi pia ya viongozi wa serikali kuu na pia wa county.